Bwana asifiwe. Yeah, asante na shukuru kwa kupewa nafasi hii. Thank you guys for giving me this place. Na tunashukuru kwa mwaliko wenu. And we thank you for being here. Na tena hatujui tuseme nini maana tunaja na furaha kwa kuona mwaliko huu. We don't know what to say, but we are very happy to see this event happen. Na kwa niaba ya familia nzima. And for the whole family, the entire family. Tunamshukuru kwa binali kama ndugu yetu. Na hatujui tuseme nini. Na wengine bado wananiita kwenye simu wananiambia hatujui tuongee naye wala tutampata baadaye. And a lot of people are calling, want to talk to him and see how they can talk. Anasema anatuvua hivyo. Na tunashukuru sana kwa binali. Na kwa familia tena nzima tuniseme tena. Tunashukuru kwa upande wa mke wake kwa sababu ni moyo mwema kwa kutufungulia mlango.